mimi kwa majina naitwa Linet Nasimi. Siku nilikuwa na msiba, sikuwa najua kama niko na twins. Kuenda Webuye operation, Webuye T Street, kenda clinic, kenda scanning mara ya kwanza, inaonyesha kama niko na watoto wawili, lakini bado mmoja haonekani. Kaingia mara ya kwanza, kaingia ya pili tena, ile ile tu. Mtoto mmoja anaonekana, mwingine bado. Sasa siku ya kuingia, siku ya tatu ya kuingia maternity, nilichukua na mama mwingine, yeye anasimamianga Linda mama. Kanita ambulance, tunaishi hapa Windows. Akanifikisha Webuye T Street kitu saa tisa. Pata huyo Dr. Mwindi kanipeleka x-ray. Ikijulikana mtoto wa kwanza ndasa na wapili si tofauti. Sasa mtoto wa kwanza ni saa 6, saa 12, wapili ikashindikana. Lakini kunipima niko na watoto wawili, mmoja amesaliwa na mwingine bado. Sifiri hata uchungu yoyote kama mwenye nimepaki na mtoto mwingine kwa tumbo. Jaribu kunisaidia, lakini kashindikana. Sasa ya kunipima tena, mtoto haonekani. Ndio wakapanga kitu saa tano kanipeleka Vieta. Sasa mtoto wa pili nikipitiwa kwa operation. Kesho yake asubuhi wakanipea mtoto wa kwanza, wa pili akapati nasari, alikuwa na kirasa chini. Kakaa nasari wiki moja. Kutoka nasari kaingia rumu inaitwa kangaru. Kaishi kangaru. Kabla ya kuja nyumbani, toka huko kakuja, kaendelea tu mzuri. Sasa kaendelea vyema. Sasa sijui shida ilikuwa ni nini, kawaza mbona mtu wa kwanza nimesa na wa pili bado. Sikuwa najua kenye ilikuwa inaendelea. Na pengine ukiniambia historia kwa familia yenu, kuna watu ambao wamewahi kufanyikia kitu kama hichi, pengine washai kuwa na... Kwa familia yetu kuna skini mikosi, mimi namba ine kunifanyia operation kwa familia yetu. Ama kwa nyumba yetu mimi nilikuwa watatu kwa operation. Kwa nyumba yetu mimi ni watatu kunifanyia operation. Kuna dada yangu alikufa, akamfanyia operation Ulukuru, akatuacha mtoto wa siku moja, lakini mtoto ako hai. Mwenye ananipata ni yule mtu alifanyia hapa Webuye T Street, lakini akapiga damu mingi, akampeleka Eldoret. Lakini changamoto akapata kama ijafika miaka tano akapata ni siku ingine, lakini sasa mimba ikatoka miezi sita, ni plasenta ilimsumbua. Lakini naona kama hiyo ndio koko familia yetu. Mimi mfanyi wa Kamkuyu. Lakini sasa changamoto, ninapitia changamoto mingi. Naishi kwa nyumba za wenyewe, rent house. Ni mse yangu ana kazi, anaitwa Asola tu, atafute tukule, kipagana tukule. Kesho kama hatapatikiwa naye tutashinda hivyo. Hiyo changamoto ndio niko nayo, sina mapato ya kutosha. Na pengine hawa watoto wanawaleaje, wanaishi aje, wanakulaje? Kukula wanakula tu mzuri, lakini sasa chakula ndio huwezi pata saa hii. Tegemea leo utoke upate ni watoto wakule.
Kwa kwanza ni kiswahili alisaliwa na miezi saba. Tena nisalia nyumbani. Lakini wakampeleka nasari kwa kitali. Kwa pili, nisalia district. Lakini nisalia tu kwa njia mzuri. Lakini hawa namba tatu, ni walinita shida. Lakini kwa kifungua na kifungua anga tu mzuri. Aya, na pengine... Kwetu mimi niko sahi namba sita, tulikuwa saba, niko sahi niko namba sita. Aya, kwa familia yetu kuhusu operation, ni kama iko kwa damu. Ukisaa mtoto wa kwanza, hata namba inamba namba tano, atakuja kufanya operation. Hiyo iko, hata hako mwenye ulifanya operation ulikuru, akatuwache mtoto wa siku moja. Ni mtoto amekuwa, lakini sasa mambo ya operation. Kwa familia yetu. Daktari kunielezea alisema mtoto mmoja sio alikuwa tofauti kwa nguo nyingine. Nyingine kwa nguo nyingine kwa pamoja. Ndio kanielezea hiyo shida. Ningekufa. Lakini wambanga waliniokoa. Sasa niendelee mzuri. Ebu fafanua. Kazi njua sasa hapo hivyo. Kwa tumbo mtoto anaonekana ni wawili. Lakini sio wako tofauti. Wako tofauti. Sasa hiyo shida. Wako tofauti lakini sasa anaonekana ni kama ni mtoto mmoja. Sindio kwa nini ambaye niko na shida fulani. Pengine walikueleza inasababishwa na nini? Sasa hapo hivi ndio wako ni fafanua ni chukua ni shida gani. Mara ya kwanza nikiingia skani, mtoto mmoja alikuwa anaonekana mwingine bado. Nikaingia ya pili, bado ni ile ile tu mtoto mmoja anaonekana mwingine bado. Sasa kuenda sasa maternity kujifungua. Mmoja alionekana atasaliwa na mmoja atasaliwa. Sasa kabla ya hapo mtoto kusaliwa, wa pili sikusikia mahali kiniuma, lakini mtoto mwingine hapo kwa tumbo. Sasa nikawaza ama alikuwa ni mtoto mmoja lakini wanasema ni mtoto ni watoto wawili. Nikashinda hapo hivi kutokea saa 12 nikifikiria ni mtoto mmoja. Ndio yote kitamu mwindi akakuja akanipima. Nikasema mtampanga hata ataenda mahali. Ndio sasa akanipanga nikaenda saa 5 hiyo masaa ya saa 5 ndio wakatoa mtoto wa pili nikajua niko na watoto wawili. Hiyo shida naona kama iko kwa familia yetu. Sio mteke yangu, mimi kunifanyia operation kwa familia yetu, mimi namba 4. Dada yangu mwenye ananifuata kwa mkongo. Walifanya hapo Webuye lakini kilishindikana. Kampeleka paka Eldoret kwa na polisi damu nyingi. Lakini hata kwa sasa hivi ninasema hivi hayuko. Alienda. Hiyo ilikuwa lini? 2017. Kusahau mtoto wake alizaliwa 2014 lakini amefariki 2017. Hakufuata masharti. Fanya operation mpaka masaa ya kata. Hakufikia miaka yenye kwa mume. Pata mimba lakini mtoto akatoka. Lakini placenta ndiyo ilimuua. Hapo yu wa pili. Mfanya Webuye, Lukulu. Lakini akatuachia mtoto wa siku moja. Lakini tunaona mtoto ako hai. Wakati ya mwezi, inakujanga inafika mahali. Kwa mwezi hata sinakosa kuona safari kama tatu. Sasa mimi nashukianga ni saa zingine ni hiyo shindani ndio inanisumbua. Lakini kwa shule ya pili tushikwa siendi linatakana. Na kabla ujifungue ilikuwa aje? Ujifungua tu hapo hivyo. Kabla ujifungue miezi yako ulikuwa unaenda aje? Ulikuwa unaenda tu vizuri? Ni hapo hivyo nilikuwa naenda mzuri. Ngoja ilikuwa narukaruka lakini kwa mwezi nilikuwa naona anga tu safari moja. Watu wangu wana kasoro yoyote. Tena siwezi sema tu mali kongeka.
kwa tu mzuri. Isipokuwa tu siku moja hivi mwingine atoa reject. Alijaribu tu kunywa kwa mafuta ta. Akaenda wembe. Hospitali. Tena ni ile ile tu yule mwingine John. Tena akajaribu kunywa mafuta ta lakini sasa sema ati wanakanga na ugonjwa kila siku ni kuongezeka. Yeye atakuwa anasema uongo. Wako sawa. Ni wako sawa. Na sasa pengine walizaliwa na umri gani na kilo ngapi wote wawili? Na majina yao kamili. John Mwana Skuku yeye alikuwa na 2.2. Reject Mulongo Skuku alikuwa na 1.7. Mbele alikuwa na niuma na kile ni kawaida. Kwa sababu kusaliwa kwangu ingekuwa ni 2019 Januari. Sasa wakasaliwa 2018 kisemu tarehe 18. Sasa nilikuwa nafikiria nini uchungu tu ni ya kawaida. Sikuwa na nini kama watoto wanasaliwa. Kimsangu akafika kwa nyumba, kuna mama mwenye alikuwa amenisimamia. Kuhusu linda mama. Akaniletea mlezi. Kuna ishi hapo Windows. Nikaa mlezi kunifikisha Webuye District. Ilikuwa kitu saa 9. Nikapimwa, nikapelekwa x-ray. Nikapimwa. Kabla ya hapo, nje kwa kitanda. Nikijua kweli siamini kama ndasaa watoto. Kwa sababu miezi bado. Huyo mwindi akakuja akapika hizo mawiki sikaingia. Akasema inawezekana ni sai. Ikiwezekana nikasa. Mimi kwa majina naitwa Patrick Skuku wa Fula. Mimi ndio bwanake Linet na Simiyu. Nashukuru Mungu kwa kazi ambayo alinifanyia kunipa watoto wawili mapacha. Hawa watoto hawa kweli mwanzo alipokuwa mjamzito sikujua kwamba ni mapacha. Lakini alipoenda district clinic niposa alipotoka huko akakuja akaniambia daktari amempima amepatikana ako na twins. Sasa ikawa ni changamoto kwangu. Nasema sijailea mapacha. Itaonea aje. Kweli mama jaribu. Kulea watoto si rahisi. Mimi usiku huwa namhurumia akiwanyonyesha. Alikuwa anashika huyu akiamka na anachukua huyu akiamka wanaamka wote safari moja. Na ananyonyesha huko na huko. Yaani mpaka unamwangalia unamhurumia. Na mbele saizi uchumi vile uliharibika hakuna kazi. Pesa ndio hii ngumu. Sasa ninapotoka napangaiza maybe nipate kile nitapata. Uzuri pia ni mvumilivu. Mke naye alitaka ndoa. Anaelewa. Chini imepatikana wakule. Nao watoto wangu pia nao wanaelewa. Si wadogo. Yaani wadogo kimwili lakini kiakili ni watu wazima. Chini utamupa atakula. Nakatai au katai chakula yote. Yaani chochote chini utamupa. Ya akatai atakula. Atakata tena atasema tu asante na mka. Kile kwa wakati huu kulingana tu maisha.